أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد بعدكم حمد الله نكم تكيا زيادة زحيري بوانمتوم محمد صلى الله عليه وسلم إخواني في الله tukiwa tunaendelea na durusi zetu kuweza kufahamishana na kuelezana masala mbalimbali ambayo leo tunayo katika ulimwengu wetu. Wengi wetu hatujui nini maana yake au nini taawili yake katika masala hayo, au hatuyafahamu undani wa mambo hayo. Tumeanza katika vipindi vilivyotangulia mara kadhaa kuweza kueleza aina ya viumbe wa kijini, lakini vile vile tukataja maumbile yao, tukataja haiba zao, tukataja kazi zao, tukaeleza mengi ya kueleza. Na ikiwa hujapata hayo, basi fanya bahthi, fanya muraja kidogo katika channel yetu hii, rejea katika klipu zilizotangulia ili uweze kujifunza mengi yaliyotangulia kuweza kuyatolea elimu yake. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tukiwa tunaendelea tena kuweza kuwajuza na kuwawekea wazi juu ya aina tatu ya shuka, aina tatu za shuka ambazo kwa mganga yoyote anayetumia mashetani wa kijini, mganga yoyote mwenye kufanya tiba zake na kuwaweka washirika viumbe wa kijini, lazima shuka tatu hizi utamkuta anazo. Na utakayemkuta ana mapungufu katika shuka hizi tatu, fahamu kwamba huyo shuka alizokuwa nazo ni shuka ambazo ni shuka ambazo zipo katika milki za viumbe hao ambao wenye kuwepo katika shuka hizo. Tukaitaja shuka ya kwanza katika klipu iliyopita, tukataja shuka nyeupe, na tukaweza kueleza shuka nyeupe ni shuka ya kiumbe wa aina gani ambayo hutumika kwa mganga wa kishirikina. Tukasema shuka nyeupe ni shuka ambayo ipo katika milki ya mashetani wa aina ya maruhani. Na tulipotoka kuielezea shuka nyeupe, tukaielezea shuka nyekundu. Tukasema shuka nyekundu nayo vile vile ipo katika milki ya viumbe wa kijini ambao wanaitwa mashetani wa aina ya subiani. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nataka nikueleze shuka nyeusi, au kwa lugha nyingine tunaita kaniki nyeusi, ambayo kaniki hiyo mchawi anaitumia na kusudia mwanga wa ungo mwenye kuruka usiku. Shuka hiyo nyeusi au kaniki nyeusi inatumika na mganga wa kishirikina. Mganga wa kishirikina, moja katika sehemu ambazo anafanyia kazi yake utazikuta shuka hizo. Imeonekana ukakuta ziko ukutani, au unawezekana ukakuta amezitandikia kama chini, au unawezekana ukakuta amefunga katika vitendea kazi vyake, au unawezekana ukamkuta amevaa kabisa katika mwili wake. Kavaa juu nyekundu, chini nyeusi, na kikomoni hapa juu huku amefunga kitambaa cheupe. Amekamilisha rangi aina tatu. Na hata vile vile wakati mwingine yanapotumika masala haya ya hasad katika kuhusudiwa mtu, mara nyingi hutumika viumbe ambavyo vya kupigia katika sampuli ya viumbe hawa wa aina tatu. Hata mgonjwa anapokuja wakati mwingine akakueleza, au kwa mfano umekwenda sehemu labda pengine kuna sihiri umeikuta, aina sihiri imekutikana, au mganga amekwenda sehemu katoa kazi kuwa pengine kwa mfano kama ni chupa limefungwa vitambaa. Ukikuta chupa hiyo imefungwa vitambaa aina tatu, cheupe, chekundu na cheusi, au umekuta labda pengine kitu chochote kimefukuliwa, kimefungwa nyuzi za aina tatu, nyeupe, nyekundu na nyeusi, aghlabu tunasema kwamba mara nyingi huwa viumbe hawa watatu ndio wanaotumika katika pigo hilo au katika aina hiyo. Sitaki kuzungumzia huko, lakini narudi katika pointi. Leo biidhnillahi tabaraka taala tunazungumziana tambara jeusi au shuka nyeusi kwa mganga wa kishirikina unapokwenda. Hili lina maana gani? Tambara jeusi hili ni tambara ambalo hutumika na viumbe wa kijini ambao tunaotambua kama ni sheitani, majini wa aina ya rubamba. Mashaitani wa aina ya rubamba ni sheitani wa pigo ambaye anatumika mara nyingi kwa ajili ya mapigo. Mganga anapokuwa mganga, ni lazima sheitani huyu awe naye, na sheitani huyu vile vile hupatikana katika kazi za wachawi.
majini wa aina ya rubamba. Tuliwahi kuelezea, rudi katika klipu zilizopita, angalia vizuri uweze kufahamu majini wa rubamba ni majini wa aina gani. Wa wenyewe ni weusi, warefu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba hawa mashetani au majini, wao wanatawalia ule weusi peke yake. Na ndio maana mchawi kwa kumuona shetani wa aina ya rubamba kwamba asili yake ni mweusi, hakuchagua muda wowote wa kufanya mambo yake isipokuwa amechagua usiku wa manane kwenye kiza kikubwa, kwa sababu shetani anayemtumilia kupata nguvu kwake hupata nguvu nyakati hizo za usiku, au nguvu yake iko katika nyakati hizo za usiku, kwa sababu ndio sampuli ambayo yuko nayo. Kusimama kwake ni mrefu, na huwezi jua au huwezi ona wakati mwingine kwamba anamalizia wapi urefu wake. Wakati unamwangalia, inawezekana pengine katika ndoto zetu ishahi kutokezea tukaweza kuona kiumbe kama hicho melala, kikajikujia kiumbe kirefu kimepita katika paa la nyumba, huo ni mwisho wake. Lakini ukiangalia chini vile vile, shetani huyu wa aina ya rubamba huwa anakwenda na moshi, aina ya moshi fulani mweusi usioweza kubainisha kuonekana maumbile yake chini. Kwa hiyo anaposimama ni moshi mweusi, na guo lake huwa ni jeusi au tambara jeusi au shuka nyeusi lililokuwa kubwa kweli kweli kuanzia juu mpaka chini, lililomgubika gubi gubi, na sauti yake inakuwa ni sauti moja nzito kweli kweli, kutokana na umbile lake alilokuwa nalo. Ni viumbe wa korofi, ni viumbe wabaya na viumbe hatari sana, mashetani hawa aina ya rubamba. Kwa hiyo wachawi wanamtumia na waganga wa kishirikina wanamtumia. Hajakosea aliyesema kwamba mganga na mchawi lao hili moja, mganga na mchawi lao hili moja, kwa sababu wakati mwingine mazingira wanayotumia ni mazingira yale yale. Unapokwenda kwa mganga, mganga akaamua ukenda pale kwa lengo lako kwamba apige, anapiga. Na ukenda kwa mganga lengo lako atibu, vile vile anatibu. Kwa hiyo ichukue hiyo kwamba masala ndo yale yale, na hiyo ndo maana ya tambara jeusi au shuka nyeusi kwa mganga wa kishirikina inatumikaje. Hutumika katika mazingira hayo kwamba ipo katika mamlaka ya kiumbe ambaye anamtumia katika harakati zake. Kwa hiyo tusiache kufuatilia channel yetu hii kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi ya hayo ambayo yanayoendelea hapo. Subscribe, lakini vile vile kusubscribe na kucomment katika hayo, kutaka kuuliza, kutaka kujua nini ili uweze kuelezwa. Namba zetu za simu ni 0778715215, 0778715215, 0778715215. Tupo Mwera Meltano, duka kubwa, na hapo ndipo katika kituo chetu. Kwa kila Jumamosi na Jumapili tunafanya harakati za dua kubwa za watu wengi, lakini vile vile tunafanya tiba ya mtu mmoja mmoja na kusomea vitu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Karibuni, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.